wanaosema kana kwamba Gachagua ni mkabila, waangalie sana nani mkabila. Gachagua anaonekana yeye ni mkabila kwa kuongea, lakini kuna wenye wameweka ukabila ndani yao na ndani ya serikali kama rais wetu. Kwa nini nasema hivyo? Tuingie Parastato. Parastato imejaa wakare. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni James Wawero. Wanabunge wachangamwe. Cha kwanza, wacha kwanza nimkumbushe bwana rais kana kwamba contract yetu sisi watu wa mlima na yeye ama deni ishaisha. Kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Rais mstaafu alisimama na akasema ni yake 10 ya Ruto 10, ambapo walienda ile miaka 10 wote pamoja, lakini kuna mmoja alilia sana akasema amedhulumiwa kwa miaka 2, si miaka 10. Hii miaka 2 tunaona kana kwamba wakati tumempa Ruto ameisukuma yake 2, na ndio maana unaona saizi kumeanza kuwa hivi. Ni kumkumbusha. Cha pili, kwa wale wanasema kana kwamba Gachagua ni mwizi, wakumbuke pia Gachagua kabla hajakalia hii kiti alikuwa anasema yeye ana mali yake, akona mali yake. Wanaosema mambo kana kwamba mambo na mahoteli, alikuwa na mahoteli. Wanaosema kana kwamba Gachagua ni mkabila, waangalie sana nani mkabila. Gachagua anaonekana yeye ni mkabila kwa kuongea, lakini kuna wenye wameweka ukabila ndani yao na ndani ya serikali kama rais wetu. Kwa nini nasema hivyo? Tuingie Parastato. Parastato imejaa wakare. Hebu tuambie kama kuna mahali Gachagua inasemeka. Gachagua yeye anaongea kana kwamba yeye anataka siasa yake kulingana na wenye walielewana. I have said decorum should prevail this parliament. Hata sina uoga. Mr. Speaker. Nimesema kana kwamba miaka yetu na Ruto imeisha, wafukuze Gachagua, wasimfukuze Gachagua, sisi tusha decide. Yenye ametuonesha wacha asukume mahali atasukumwa, Gachagua aende asiende, sisi tumeamua. Hata Gachagua tumemwambia hata akirudi asikuje kutuambia uzuri wa Ruto, sisi ndiye tumeona Ruto ni nani. Asante sana Mr. Speaker. Mwangi ni mkazi wa Changamwe. Kwa majina naitwa Tatu Mwangi na ni mkazi wa Changamwe tangu kuzaliwa mpaka kuzeeka. Siasa tulizianza kitambo, hivi sasa naona mchafuko tu na wivu mwingi. Mimi nitasema hivi, bwana Ruto, shida ambayo inakupata hata umtoe Gachagua ni shida gani? Pili, ulikuwa bwana Ruto ukae chini na Gachagua kwanza kabla kumtia aibu na kumpakaza na kumweneza awe hana maana. Gachagua huyu wakati wa kampeni bwana Ruto alitoa pesa zake kukusaidia ili upate urais. Leo hii bwana Ruto wamtoa Gachagua na pembe za meno ya ndovu zinakuangalia. Ile hatari iko mbele yako, wewe huioni? Aba wafikiria Gachagua ukimtoa utapata usaidizi? Ndio machafuko yataingia. Sasa hatuwezi kusema wala hatuwezi kushindana na vile ulivyotia fitina kule bunge, mpaka wabunge waingiwa na mori wa kumtoa Gachagua. Fanya utakavyo na ungojee matokeo. Thank you very much. Kwa majina naitwa James Maingi Kimondiu aka Hadui wa kabila na ufisadi, nikiwa najivunia kutoka bunge la hapa Changamwe, nikiwa baadhi ya wale wachanganuzi wa siasa za utendeti
na siasa za uhakiki. Nataka niseme ya kwamba kilicho hama kile kinaendelea Kenya hii, nataka tujiulize Kenya tuko karne gani? One, hata katika Biblia yapo maandiko wakati Yesu alipokuwa ana wanafunzi wale 12 akiwafundisha, alikuwa anasema ya kwamba msamee mwenzio mara 70 mara 70. Hiyo funzo ilikuwa lina maana kwa sababu fikra zetu hapa duniani na Mwenyezi Mungu ni tofauti sana, na yote yanayofanyika ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kibinadamu lazima tujiulize maswali. 2022, Ruto, uliona anayefaa kuwa running mate wako ni Gachagua Rigiji, na wakati huo huo ukimchagua kulikuwa anatuhuma kwamba Rigiji allegations zake zilikuwa sio nzuri, alikuwa na kashfa, kuna matenda za mepewa ya hewa. Lakini ukadecide ukaenda ukamchukua kawa deputy president wako. Leo hii huyu Gachagua kwa matamshi ya kutamka tu kwamba Mount Kenya inadhulumiwa, Mlima Kenya imedhulumiwa, je, ndiye amemsababishia apata adhabu kama hii? Mimi naomba na nataka nizungumze na Wakenya wote, hata kama siungi mkono serikali ya Daktari William Samoei Ruto, mimi niliunga ni kwa sababu ya matamshi ya Ruto yalinishawishi nikampatia kura yangu na nikapata wafuasi wengi sana. Lakini sasa hivi nazungumza maneno haya nikuwa na uchungu, ni kwa sababu yale nilikuwa natarajia hayakufanyika na sioni yakifanyika. Hivyo basi narai Daktari William Samoei Ruto, ndege unapomweka kwenye kiganja hapa hivi, usalama wa ndege huu upo katika hiki kiganja. Ukifinya hivi yule ndege yuafa, ukiachilia ndege yuanda. Usalama wa Gachagua huko mikononi wewe Daktari William Samoei Ruto. Ukitaka huu mswada uende popote, huu mswada unaishiria papo hapo. Na ni vyema zaidi for the interest of Kenyans. Hata Uhuru alikuvumilia kwa miaka iliyokuwa imesalia 2.5, mkasukumana mpaka mkamaliza na wewe ukawa rais. Vumilia. Vumilia. Vumilia, vumilia vivyo hivyo. Rigiji na ubaya wake, wewe ndio unaojua maneno kwa na yeye kwa hii miaka iliyosalia, ili mradi wa Kenya wapate maendeleo. Saa hii hospitali hakuna madawa. Sasa hivi kuna kila mtafaruku wa kila aina. Naomba Daktari William Ruto, huu mswada chukua ndege, uweke juu ya ndege Air Force One, nenda deep sea, utupilie pale ndani ya bahari ya deep sea. Uishe kabisa. Kenya isonge mbele. 2027 tuta make a decision. Either tukuregeshe kulingana na kazi yako ama tukukatae tuweke mtu mwingine. Thank you.